Fuck are you, bro? Why you laughing your friend, bro? Where are you? Blue, one shot. Ping, ping. One shot. I'm going to check the best I can do. Support. Papi support wapi? Wako hapa hivi. Chamangusha. Motherfucker. Dondoa wili hapa. Bro, sikizi niko pasa tena naweza chela. Sasa mimi hapa. Amini kwa mimi. Namba Fulbright. Enga said the Fulbright. Oh, let's go. On me. Niko kwa Fulbright. Namle kwa kuni. Oh my. Tani. Tani ndalo disa ya. Masa fresh apa? Kuna mtu juu yangu. Tende kwa digs. Tende kwa digs. Rapa, you are dead, bro. You are dead. You are dead, my friend. I told you are dead, motherfucker. You are dead. Take that on your face, man, motherfucker. Kuna self raise. Timezoka kwa hapa ndani? Kuna self. Kuna self raise. Timezoka kwa hapa, hapa juu, hapa juu. Hapo one. Kujeni? Wako hapa hivi? Hapana. Nikona self raise mbili. Ni anataka. Ndio. Hey, niwe Rix, ne. Ama tulia nakamia, acha niende load. Yeah, I don't need loadout. You mean I don't need. Loadout was it to me. By UAV. Cha bai. Anza. Kabla nimalize hapa. Karibu kumaliza. Tuchezaje? Twende tu top prison sasa. Fulbright shika. Kama kama kama. Kuna msa kwa top tower. Tena ni sniper. Sawa. Kuna msa mruka chini. Kumsa kwa watu mwere. Mwere hata. Ako wapo kwa tower tu bado. Bright shika. Juka bisa mala golden. Apa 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 apa. Kalau tak. Macam mana? Benar isko di kau apa? Apa apa? No ana. Ati apa? Yang saya main down ni. Mi DP 50 mi tuyo. Nisaidie ni manze, kwa nitapigana na watu wangapi? Nimetoa wawili. Nimewa crack huko, nimewa Fulbright mnapushio. Wako nyuma wall, Chagas. UV, wako nyuma wall. Wow. Amepanda juu ya gas. Baki hapo. Ya gas. Wako hapa? Sendeni tia gas. Sendeni tia gas na wipe team. Baki mmoja kwa hapa chini. Wako hapa chini? Hapa chini, hapa kwa hiyo shimo. Hapa kwa hiyo shimo, hapa down.
Kuna mse nasikia kibando? Ameingia cafeteria. Na kuna mse bado kwa hapa juu? Prison roof kuna mse. Hapa juu yetu pia kuna mse bado. Mimi naona tu rotate. Chunga. Tu rotate. Kibandi, tu rotate. Tu rotate na huko chini. Kuna hapa sasa watatusumbua. Kuna shotgun huko juu, kuna shotgun hapa. Je peux en reprendre? Non. Oui, bien. Ah, ouais. On constate. Oh, attends. Sabot. On met ça, comme vous dites. Sabot, tu peux dire que tu n'as pas. I'm a help out water. Wako hapa chini. Wait, miss nisipusha wase. Oya, tucheze ni vizuri. Jagas ndio huyo hapa. Kuna msema melanda hapa juu. Oya, unajeta. Asijui unachezaje but sawa. Kwenye mtamua. Tuko confused. Konzetu zikuchini. Baya. Sense. Kumbiru ziko chini vibaya tena sana. Hatu, so tunapush nani? Hapa, hatuwezi chukua yo roof. Na wa sepia watoki yo side, so. Hey, Riggs umemiss. Kuja Riggs, twende. Kuja Riggs. Ndoyo. Aye. Ah fuck. Nambush, keep busy. Ala kama ka. Kwani ameenda wapi? Ala? Ameenda juu. Sawa. Ah, chani ndio naiba station. Kidogo ndio hapa mination hapa. Ndio watu wili hapa chini. Unajua tuko confused, chida inatuchezi pamoja. Kibani kuja penye tuko. Otisiri? Hapana, roof hakuna haja. Tendeni na pale ile shimo, ishimo hapa hivi. Ishimo hapa, hapa chini. Chao. Mwapena tu. Pinge na ishimo, pinge na tunnel. Ndio hiyo. Ndio hiyo kwa bound to happen. Tungeenda na tunnel tu, tungekuwa tuko sawa sasa hivi. Sasa nataka simkuja basi. Nataka kurudia gun zake, nataka kuona. Anarudia gun zake tu sasa hivi. Ndio hiyo tu. Ah, kibandi shwali. Ah. Kuja tu penye tuko bro. Kumbe nimejimute, nasema nimeland kwa entrance ya tunnel. Exactly penye nimesema tuende. Hapo ndio nimekuja. Sijaendea gun zangu. Nawapatia kombi. Kuna mse mmoja hapa hivi, kini mwende. Kuna huyo. Tunene nyuma hii wall. Tunene nyuma hii wall hapa hivi. Kujeni nyuma hii wall hapa. Naona hawa wili. Siaga tu hiyo. Sina gun. Siwezi mshoot. Haizi do shit pia. Ako hapo. Siaga doa na push. Nimejia gun zake. Hapo sawa. Hey. Game ya ngapi? 7. Bro! Cheki.